بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الله أكبر، فلك الحمد كله ولك الشكر كله. أخي المبارك وأختي الكريمة، je umewaona wenye kulalamika kwenye mgongo ardhi kwa mitihani na misukosuko wanayopewa na Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani asema: ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi wanadhania wataachwa ovyo ndani ya mgongo ardhi bila kuwekwa kwenye misukosuko, bila kupewa mitihani, baada kule kwamba wamejiona wao ni waumini wamislimu ama ni waislamu. Walaqad fatanna alladhina min qablikum, hakika tuliweza kuwatia kwenye misukosuko, tuliwaonja kwa mitihani tofauti tofauti kwenye ardhi hii waliopita kabla yenu nyinyi. Liya'lamu Allahu alladhina sadaqu, ili Allah subhanahu wa ta'ala ajue mwenye imani ya kweli. Waya'lamu alkadhibin, na ili Allah subhanahu wa ta'ala na amjue yule ambaye kwamba ako na imani ya uongo. Je, kila mmoja ikiwa atalalamika, imani yake itakuwa kwenye ukweli ama kwenye uongo? Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao kwamba watawekwa misukosuko na Allah tabaraka wa ta'ala, watawekwa kwenye majaribu ya dunia na Allah tabaraka wa ta'ala, watapewa mitihani na Allah subhanahu wa ta'ala, na wao wakasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa haya machache, Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.